Ati alikuwa vinaenda, mama akianguka, alikuwa vinaenda pia rudi kwa rudi. Kaangalia tabini wa isiki. Jitie. Ya, kwa saba. Kwa wangu pia uo. Kwa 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 Kabuke na teke. Leo la kupiga teke. Oke. Ndio nguko ndoka. Teke teke uinda. Ndio ngo. Teke ni bamba. Teke bana iko pana dito dito so. Teke. Teke. Uko na dirash. Wow. Leo rashu na rusha na naba. Sinyo kanyawa.